kinyite itemi thiini wa mihango ya gukorwo magietha andu aria mena iheo mwanya mwanya kuringana na Felix Osuba uria ni umwe wa aria maraharĩria igongona riri ni athiite na mbere na kuga ũndũ ũyũ ni ũgũteithia mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩkũra na iheo ciao ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩeherania na ciĩko cia ũmaramari. Mwandĩki witũ wa mohoro Matsei Wandia wa Mũrĩithi ena ndeto ĩno. Makiria mabeo jithi giri giri kuma slamu ini ya kifira kaunta ini ya Nairobi. Ni makoreto na mwona ni umaiheo mwanya mwanya mwona ni umare marogore ili ya kumenye heo shia beo jithi. Ili ya igi mataithia kweyo nirofo showa wa oromudhinya. Kurigana na muruga mediri wa igogona lele William Mogutu ni ate. Beo jithi kuma kishiko geke ni mekuruha na gian na shiko shia weki na ae. Uduri otumite moke na mwona ni umayani kukuhono kia beo jithi kumana na shiko ishi. Ni kwamba wengi wanaelewa mambo ya kibira kwamba si sehemu mzuri vile. Lakini iko na ubaya yake, si uhalifu peke yake. Na ndio tunajaribu kufanya kitu kama talent search ili tukutane wote pamoja, tuelezane mahali pabaya na wale wanajaribu kuwa wabaya tuwarekebishe warudi kuwa vijana wazuri ili wa reform kwamba si uhalifu peke yake ndio unaweza ishi naye. Unaweza kuwa na talent kama hizi na ukakuwa mwimbaji, ukakuwa dancer na tukakuchukiza ukakuwa mbele. Ndio ile tunajaribu kufanya talent search. Tell us that when people engage in criminal activities or political violence, sometimes it's because most of them they are idle. So our platform or the Kibira Talent Search is giving them that platform by just reducing the time that is they could be able to use to do criminal activities and basically be able to engage in lucrative activities that will be able to earn them revenue. That has been our primary focus since our inception in the year 2014 up to now. Ona gutweka moroto wa mona nyuma ya mwaka ini uyurari kugushiriria tumia hari kuonania tarada ciao gukiri ugwa tumia na iretwe game atine umiria no ni mathiete na mbere kuhinyiririo kunyita itemi niguo ona umateithike. Although kumekuwa na challenge kidogo kwa wanawake kwa sababu ulikuwa unapata wakati tulikuwa tunaita watu for auditions tulikuwa tunajaribu ku encourage sana wanawake wakuje wa apply wa wafanye pia hao auditions lakini ilikuwa ngumu sana so tumepata wanawake wachache sana so kumaanisha inafaa tuzidi ku empower more women ndio waweze kuja kuchukua hizi nafasi isikuwe ati kila mara wanaume ndio wengi kushinda wasichana. Although pia timu ya hii talent search ya hii mwaka ilikuwa ni kupeana platform sana sana kwa wanawake but sijui ni kwa nini wanawake wengi hawakujitokeza lakini na hope tutazidi kufanya sensitization ndio tuone kama tunaweza pata wanawake wengi waweze kuchukua hizi nafasi ndio pia hao at least wakuwa wanakuja hapo hivyo kwa stage wakiperform ndio unajua pia if we empower more women than men if we empower more women at least society yote itakuwa imebadilika hamwe na uguo aikari ya kifirani makenereirio ndoyo guko makiuga ni mweke mwega kuri beu jithi niguo nao magunike kumana na tarada ciao. Okay, inawasaidia sana juu watoto wanapoendelea na kukua wanaendelea na kushikanisha hiyo nini kushika hiyo idea yao wenye wanafanya sasa wanaendelea kukua si sasa wezi hakuna venye wanaweza kuwa waizi ama nini sasa wanaendelea kukatch up sasa waendelea kunini kushikanisha pia wao wanaweza saidika kwa hiyo mradi. Wadia wa Mrithi, Jeta TV. Fatio kuma mwana wa kifirani yegukoro yitutilihera mohoro maito omothe na ni gatho nyingi muno ni gukoro hamwe na ithwe. Marito mako ni Martin Kimondo na kemota uliitwa